na kuweka imani yetu kwa Yesu Kristo na damu yake ambayo alimwaga. Na baada ya hapo unamuelezea Mungu yale ambayo umeamini. Kama vile very simple. Unajua mimi ni mwenye dhambi. Unasikia habari njema, unaelewa habari njema na unaamini. Alafu unaanena maneno, unamueleza Mungu jinsi umeamini, jinsi umeelewa. Na ni very simple. Kama uko hapa na umeelewa yale maneno na umeyasikia. Very simple. Hii haina mambo na atio njoo hapa fanya. Ni wewe mwenyewe mali ulipo uyasikize yale maneno na usikie Mungu amekwambia vipi. Kwa sababu Mungu anasema hivi, if you can hear his voice, do not harden your heart. Kama unasikia sauti ya Mungu, usikaze roho yako. Kwa sababu leo ndio siku ya kuokolewa. Huwezi ukajua kwa nini tumekuja hapa, labda Mungu alitutuma hapa kwa sababu yako tu. Mungu alijua leo ndio siku ambayo utasikia. Na siku ya kiyama inakuja. Watu wangapi leo wamekufa? Wengi sana. Watu wangapi waliomba wasimame kama hapa waweze kusikia habari njema? Wengi sana. Jehanamu watu ni wengi wanaomba maombi na hakuna mtu anasikia. Mungu asikii maombi. Kwa sababu wakati wao ushapita. Biblia inasema it is appointed for man to die once and after that judgment. Yani imeandikwa mwanadamu waishi mara moja, akupe mara moja na baada ya hapo hukumu. Ukikufa leo hukumu inakuja. Mungu atakuuliza, nilituma vijana fulani wakuje kukuelezea kuhusu habari njema na wewe ukakaza roho yako na ukaenda mambo yako. Sasa uko hapa ndio umediscover kweli Mungu, kweli Yesu, kweli ulikuwa wa ukweli. Tafadhali nimekuamini saizi, atakwambia nilishakupa wakati ukiwa pale duniani na ukakataa. Saizi sitasikia kwa sababu wakati ulishapita. Ndugu yangu mahali ulipo, kama umesikia hii habari njema ya kuwa Yesu alikufa kwa dhambi zetu, akafufuka na akafufuka, na umeamini kuwa Yesu alizikwa kwa alikufa kwa sababu yako ya dhambi zako, ningependa mahali ulipo, sitakuita hapa, sitakwambia chochote. Nataka haya maneno uyaseme kwenye moyo wako au kwa mdomo wako na umweleze Mungu jinsi wewe mwenyewe umeamini. Kwa sababu wewe kukuja hapa ama kuongea kitu fulani hapa mbele haidhuru, haina issue, lakini kwa moyo wako ndio Mungu anaangalia. Mungu anasema anaangalia moyo wa mtu. Je, unasema uko umenamaanisha ama unasema tu kwa sababu umesema? Na ndio mimi siziiti mtu hapa. Lakini ningependa kukusaidia uweze kuelewa jinsi utamweleza Mungu kulingana na yale umeyaamini. So kama wewe umeelewa hii, ningependa urudie nyuma yangu useme, Mungu Baba, nakuja mbele zako. Nimekubali kuwa mimi ni mwenye dhambi. Nimekubali kuwa mimi nimefanya mambo maovu, mambo ambayo haukupenda. Na leo Mungu, naja mbele zako nikitubu, na nimeamua kuwa leo mimi nimegeuka. Nifanye kiumbe kipya, geuza maisha yangu na unifanye kama wewe. Nakubali kuwa ulikufa, ukazikwa na ukafufuka, na sio kwa sababu yako ila kwa sababu yangu. Nimepokea leo na nimeokolewa. Katika jina la Yesu naomba na kuamini. Amen. Mungu awabariki sana. Wacha nito ndugu yangu atuambie kitu kimoja tukimalizia. Yesu asifiwe sana. Kama uko kwa kazi yako,